Hello. Hey. Sasa John. Poa sana. Uko aje? Iko poa kabisa. So sasa mimi naitwa Mbiri. Eh. Na are you in a position to talk, sai? I'm in a position to talk. Okay. Umenibeba a few times na Boda. Ndio. Na nilipata namba yako nikikutumia pesa. Eh. So sasa nimekuwa nikikuangalia. Na ninaona uko na bidii sana. Na you have a family, right? Yes, I have a family. But that doesn't matter. But it's good. Inaonyesha kazi unaweza. Kazi nimefanya. Hata bado niondokie niko kazi nyingine mahali. Oh, uko kazi nyingine? Oh. Utakaja. So you're very hardworking, eh? Yeah. So sasa mimi... I have kids, yes. You have? Kids. Eh? Lakini wote ni wasichana. Eh? Na ninatafuta mbegu ya kijana, mwanaume. Hmm? Na sasa hata pia nikikuangalia, hmm? Naona vile uko hardworking, vile unajituma, eh? Naweza taka hii mbegu iwe kwangu, kulea mbegu kama hiyo. Ati kulea mbegu? Kama hiyo. Kama yako. Yako. Yangu. Ehe. Na mimi ziuko huko. Uko wapi? Mi niko na county tofauti. Niko mbali. We ni meliuka. Haina shida. Haina shida. Eh? Mimi hata si, hata ishi hata isi hati uko county gani ama gani. Fair naeza kutumia. Hata ukitaka naeza kukujia na gari yangu. I just need your... Spams, peke yake. Eh? Pesa iko. Whatever amount you want, iko. 200k, sai sai. Ata, si lazima. Kujua, mi mbaka nikuone. Na hapi tuingia niko na familia. Zosa, ya kujua. Ah, we are not, unaona nini? Hmm? Si ati hata utaniguza pahali. Tutaenda hosi. Uende, okay, huo unanyonga, unapewa can. And then from there on, madaktari ndio watafanya kazi yao. Watajua vile nitapata hiyo mimba. Yani, pesa iko. Ndio hata nimekuuliza tu sahi sahi. After this call, 200k ingie kwa account yako, yes or no? Mimi naweza tafuta mtu. Unaweza tafuta mtu? Eh, lakini mimi. Eh? Yangu niko na bibi na siwezi taka mahali tena mimi nitaanza kufuatwa na. Hakuna pahali unafuatwa. Sikia. Hakuna pahali unafuatwa, utasign, tutasign kwa wakili. Hiyo story inaishia hapo. Okay, mimi nikipata yenye nataka, wewe unapata pesa unataka, unaenda kwa kivyako, mimi naenda kivyangu and you'll never hear from me. Kitu nitafanya, to me, heri ni kutafutia mtu. Lakini mimi nataka wewe. Uyo mtu unantafutia sijui yako aje, sijamuona, ake, sijui. Usha inyonga? Kwa ujana iko zagi, lakini sasa mimi. Basisa unaona hiyo, okay, hiyo ilikuwa for free, lakini mimi nakuambia, you do it and I'm gonna pay you. Wata nifikide kuhusu hiyo. Uh-huh. Lakini nitakuambia. Lakini ukitaka mtu mimi ninaweza kukutafutia. Mimi sitaki mtu mwingine. Angu sana ni ngumu lakini wata nifikide nikupe jibu. Mimi sitaki mtu mwingine. Think about this. Jua ni wewe ninataka. Whatever amount you want to sign kwa wakili. Hii story hautawahi sikia popote. Hata sitawahi ati kukupigia simu nikwambia ati sijui ule mtoto. I have the resources for that. Mbegu pekee ndio nataka. Ili tu ungenipee kazi ni kutafutia watu. Lakini ni saa hata ni kupea jibu jioni. Eh? Utanipatia jibu jioni? Lakini mimi nataka kusikia sahi. Sasa, ama unataka kwenda kudiscuss na bibi? Hapana, ya hee. Huyo wangu hata wende.
Sisi ndio unasema nijibu tu, unasema sahi sahi yes or no, tufunge hii chapter, nikutumie 200k after this phone call, simple, and then that is a deposit. Ukitaka more naweza ongeza pia, tukienda kwa wakili kusign kila kitu, pesa utapata. Mimi wacha nifikirie nikupea jibu jioni, lakini mimi yangu umeniambia nikutafutia watu. Mimi sitaki watu, nataka wewe. Mimi hadi sija kujua, mimi najua mtu bana. Sasa si utanijua, eh? Nikapeleka kwa shetani bana, unajua shida pesa. No, I don't do that. Story na shetani na nini, I don't do that. I'm a family person, lakini sasa, eh? Wacha nikupee jibu jioni, juu hata mahali niko kazi ya shamba. Mhm. Na but now is it possible, unasikia acha hii kazi ya shamba unaweza acha, with the amount I'm gonna give you after all this, hata gari utanunua, probox utanunua ufanye nayo kazi unataka. Probox ni pesa ngapi by the way? Inakuwa 1.5, a new one. That is easy to get. Hebu nikupe jibu jioni. Lakini sasa ukiniambia unanipatia jibu jioni, kuna hopes. Wacha nikupe tu jibu jioni, kwa nime unajua sasa hivi mimi ndo nakoroga. Okay, ama manager somewhere. Mimi ndo nakoroga ndani, ndo naangalia watu wa kazi. Wacha tu nikupe tu a clean job in the evening. A clean job in the evening. A clean answer in the evening. A clean answer in the evening. Wacha nikupe sasa hivi. Mhm. Au kesho nikose. Oh, sawa sawa. Eh. Haya. Sawa. Bye bye. Bye. Legacy TV. Amazing content.